Mimi nina masters ya engineering. Sitabidi aonyeshe kile cheti cha masters ya engineering. Wale watatoroka wenyewe. Na kama wako hapa waliodanganya wana masters wana PhD, waanze kuondoka mapema. Kama ulifoji na fuji salimishe kwamba mimi bana kwa kweli nilidanganya. Sina cheti chochote, nilimaliza form 4 nikapata division 0, kwa hiyo mnipeleke kwenye position ya size yangu. Hilo nalo jamani mnachukia? Hilo nalo mnachukia? Kwa nchi hii ambayo imekuwa na wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, watumishi hewa, mishahara hewa, tunataka tuireform nchi hii twende kwenye direction inayotakiwa. Kama unajua kupiga kasia utaajiriwa kwa kupiga kasia yako. Sio mtu uende hapo. Tena ngoja niwaambie. Unajua nini makuli wala msihangaike. Tunaowatafuta ni hawa walioko huku juu. Wana mavieti rundo mzima. Nchi ilikuwa inachezewa jamani ndugu zangu. Mimi niko serikalini. Ninayoyaona mengine ni ya ajabu, ni vigumu hata kuyasema. Ninyi hapa tu nimewaeleza. Meli 60 zilipotea hapa. Ni meli kama hilo, ndio mnaita ni meli, ji meli. Ije ya kwanza, ya pili, mpaka 60. Zisijulikane hata kama zilitua hapa. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Na ndio maana wale wote waliohusika kwenye mambo ya ovyo ovyo, hasa hawa wakubwa wakubwa. Kwa sababu kishanyosha huko juu, kwa chini watafata tu. Ndio maana mimi nataka niwanyoshe kabisa wa huko juu. Kwa chini huwa wanaonewa tu. Sa nyingine wanaambiwa kafanye hivi kwa amu. Huku juu tutabanana kweli. Na kwa kweli tutabanana. TPA sasa hivi wana bilioni 100. Nasema uongo bana? Una bilioni ngapi? Ana bilioni 127.